jina la Yesu Kristo. Aliye mwana kondoo atakayekomboa watu wa dhati kupita damu hii. Aliye mzabibu wa ukweli. Ninakuinua, ninakuheshimu, ninakushukuru, ninakuabudu mbele ya Roho wako Mtakatifu na mbele ya malaika wako watakatifu. Rahibi koba Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye njia, ndiye ukweli, ndiye uzima wa milele, ndiye mzabibu wa ukweli. Aeriboni, ndiye mwana kondoo wa Mungu atakayewakomboa wa dhambi kupita hii damu yake. Yesu Kristo alikuja na upendo, akasulubiwa, akamwaga hii damu sababu ya dhambi zako, ili akuondolee dhambi zako. Wakati alikuja, watu walimkataa, ikawa alikuwa amekuja na upendo. Watu wake walimkataa, watu wake walimkataa, ikawa alikuja kuwakomboa, lakini hawakumtii. Wakati mwingine umefika, anakuja kuwakomboa na damu yake, na amejawa upendo, amejawa na huruma, lakini watu wanamkataa, watu wanamkataa, watu wanamkataa. Airborn kosimi na hairabi Jaime Konvina anawaita mkusanyike kwa hii damu over the sky, ili awaondolee dhambi na ili awakomboe kwa hasira yake Mwenyezi Mungu ambaye inasunguka kote duniani. Lakini bado watu wanamkataa, watu wanamkataa. Akasema Jaime Konvina hai, sio wale wanamuita Bwana Bwana wataingia kwa ufalme wa mbinguni, lakini ni wale wanatenda mapenzi ya Baba. Mapenzi ya Baba ni mkusanyike kwa damu hii yake mwana kondoo wa Mungu, na mfae mafasi ya ufalme wa mbinguni mkiwa ndani ya hii damu yake mwana kondoo wa Mungu. Yesu Kristo ndiye mzabibu wa ukweli. Kwa damu yake na kwa mavazi yake, ukiwa nje ya mzabibu, ukiwa nje ya mzabibu, hauwezi ukapata mazao. Wewe ni tawi, na ukiwa nje ya mzabibu, hakuna mazao utazaa ya kulingana na mapenzi ya Baba, ya kutubu dhambi na kukaa katika mapenzi ya mwana wa kwa damu yake na mafasi. Raiboni kiusi ni maharabi. Ayeribo kosi kini mayene morabine kiuni. Arararaba kaya na mahai. Mukiwa ije. Yaebe kiuni, wewe ni tawi, uko ije ya hii damu. Hakuna masao utapata. Na kila tai haiko na mdani ya mzabibu, itakatwa. Maraika wamesimama over the sky. Maraika saba. Wale wametumwa na hawa na huruma. Kwa mutu mkubwa wala mudogo, kijana mamuse, watoto hawana huruma, ni kukata wanakata kila tabi ambao haiko ndani ya hii damu yake mwana kondoo wa Mungu. Kila tabi, kila tabi, kila tabi litakatwa, maana hauna masao. Ukiwa nje ya hii damu huwezi ukakuwa na masao, lakini ukikaa ndani ya mzabibu ambaye ni damu yake mwana kondoo wa Mungu, ndipo utapata masao. Ile inaligana na kutubu dhambi. Ukiwa ndani ya hii damu na ukiwa ndani yake, hauwezi ukaenenda na njia zako. Ukiwa nje yake,
yake, utaenenda na njia zako na mawazo yako, utafanya vile unataka. Lakini ukiwa ndani ya mzabibu, hautafanya vile unataka, utafanya vile Baba anataka, na vile mwana wake anataka, na vile Roho Mtakatifu anataka, na vile malaika wanataka. Laibokosi ni mayendebo keboro tabikuni hai anawakusanyisa kwa damu over the sky mutubu dhambi edeboni labi na mfaye mafasi nyeupe ni mita sita mara tatu kila mtu nguo tatu wanaume ni trosa kitaba ya dani mchipia kufuga ile guo guo ya juu ni pana yafika miguuni mikono ni refu sigoraudi kitaba ya karibia mita mbili ya kujiwekelea kwa kichwa watoto wa vijana vile vile wamama na wasichana guo senyu ni refu safika miguuni ni kitaba ya dani kadhasi west mikono refu sigoraudi kitaba ya karibia mita mbili ya kujiwekelea kwa kichwa liboni kiura bi mafasi ya kuingia ufalme wa mbinguni njia ya utakatifu laibokosi minhai mkitazama juu mutawil mkuni mutubu dhadi mkiwa ndani ya mzabibu Ayeriboni, mukiwa ndani ya mzabibu, mukiwa ndani ya mzabibu, mutubu dhambi, mukiomba haya maombi. Kwa damu hii, Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako linuliwe. Ufalme wako uje, utakalo ufanyike hapa duniani kama jinsi unavyofanyika juu mbinguni. Tupe chakula la kila siku, tusamehe dhambi zetu kama jinsi tunavyowasamehea wale wanaotukosea. Usituweke kwa majaribu yale hatuwezi, lakini tukoboe kwa yoyote. Wako ufalme ni wako, na nguvu na utukufu milele na milele. Amen. Mara saba na mulirie hii damu, hii ndio mzabibu wa ukweli. Ayeriboni, mulirie hii damu iwatakase, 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 iwatakase. Mulirie hii damu iwatakase, iwatakase. Liboni kosi minhai, mukiwa mnamgojea maana anaja upesi. Mukiwa mnatazama juu mnamgojea maana anaja upesi. Nawaambia ukweli, msipoingia ndani ya mzabibu mtakatwa huko nje mkiwa tai ambaye haina masao. Lebon kiu labii, hukumu imefika labii.